Mi nimetoa damu kutoka mwaka wa 2009. Na kutoka huo mwaka, nimeweza kudonate damu mara 32 kufikia leo. Katika kaunti ya Turkana, nimeweza kutoa damu mara 12. Yes, you heard that right. 32 times. Well, here is the story of one Joseph Maina from Lodwar in Turkana County. Take a look and enjoy. Kwa majina naitwa Joseph Maina Karigu. Mimi ni mkazi wa Lodwar. Nimekuwa tu nikifanya biashara ya kutengeneza simu. Na pia hapa tunauza spares za simu na accessories. Na mara nenye nimetolea pale Eldoret, Regional Blood Transfusion Center, na pia katika hospitali kadhaa, Kijabe pia nimetolea, nimetolea mahali panaitwa Mwea. So tuseme mahali popote ambapo nimeenda, nimehakikisha ya kwamba nimedonate damu. Mahali nimekaa zaidi ya miezi 3, nimehakikisha damu nimedonate mahali pale. Kuna wakati kunakuwa na emergency ya kwamba kuna mgonjwa ako kwa hali mahututi na anahitaji damu. Wananipigia simu wananiambia tunaomba tafadhali uje utusaidie, kuna mgonjwa anakuhitaji sana. Inabidi nimefika. Pengine miezi 2 nikatoa mara 3 kwa sababu nilitoa ile yangu ya kawaida na kisha kukakuwa na mgonjwa ambaye alinihitaji. Na on the process kabla hata miezi 3 ifike tena nikajipata nimetoa tena. Na ilikuwa tu ni kwa sababu ya kuokoa maisha. Siwezi sema ni mazoezi, siwezi sema ni chakula ama nini. Nafikiri tu ni ile, naweza sema tu ni grace ya Mungu, ni neema tu ya Mungu. Kwa sababu nafikiri pengine wakati unapofanya jambo, Mungu naye anakuzidishia hiyo neema na hiyo upendo. So siwezi sema eti maybe niko na special diet, eti ama kuna kitu ninafanya, ama kutumia supplements. Hizo ni baadhi ya vitu hata sijai tumia. So mi ni kukula tu ugali mboga na ninafika kutoa damu. Hawezi tolewa damu kama madaktari hawajathibitisha ya kwamba unafaa kutoa damu. Jambo la pili, watapima hata kiwango chako cha damu ili waweze kujua kama unaweza toa. So hauwezi kuja hospitali alafu utolewe tu damu mara moja. Kuna ile process, kuna ile hatua ambazo watachukua ili wahakikishe kwamba unaweza ukatoa. So mimi ningewaomba vijana na yule mtu yote ambaye anako na uwezo aweze kukuja, aweze kudonate damu, kwa sababu kila dakika 10 katika nchi ya Kenya kuna mgonjwa anahitaji damu. So ni vizuri tujitokeze na tujitokeze kwa wingi ili tuweze kufika katika blood bank ambayo iko hapa katika hospitali kubwa ya Rufaa, waweze kudonate damu. It makes me feel so proud kwamba there is something that I'm doing ambayo ingawaje inaweza kosa kuonekana, lakini within me nina feel kwamba kuna kitu ambacho ninachofanya, wakati ninajua kwamba ile damu ambayo nimedonate imeokoa maisha ya mtu. Yeah, so ninaona ya kwamba inanifanya nijihisi kuwa shujaa sana. That is it from our donor champion from the cradle of mankind. Thank you for taking your time to watch. For Chams Media, my name is Lauren Nanok.